Naitwa Umesalama, ni mfamasia wa kampuni ya Bingwa Laboratories, wazalishaji wa bidhaa za usafi za Emina, ambazo zinatumika majumbani, hospitalini, viwandani na ofisini, na zimethibitishwa na TBS na TFDA. Bidhaa zetu zinazingatia ubora wa hali ya juu na kutengenezwa katika teknolojia kisasa. Bidhaa zetu zinapatikana kwa ujazo mbalimbali, kuanzia mililita 50 hadi lita 20 na ni za bei nafuu kwa watumiaji wote. Emina, usafi ni afya.